Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya pizza ya samaki na kamba, na hivi ndivyo itakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu, tatumia maji nusu kikombe, lakini mwanzo nitaweka robo kikombe, hamira kijiko kimoja cha mezani, sukari nusu kijiko cha chai, chumvi robo kijiko cha chai, alafu nitakoroga vizuri. Alafu nitaweka maziwa ya unga kijiko kimoja cha mezani. Na mafuta ya kupikia nitatumia kijiko kimoja cha mezani. Nitakoroga vizuri tena. Alafu sasa nitaanza kuweka unga. Nitatumia unga kikombe kimoja. Lakini katika kutengeza pizza itategemea na ile kiwango mwenyewe unachotaka kutengeza. Ukitaka pizza kubwa utatumia unga mwingi. Sasa ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Lakini mimi nilitumia kikombe kimoja na maji nilitumia nusu kikombe. Kwa hivyo utachanganya vizuri kama hivi, na pia unaweza tu kuvichanganya vote kwa mara moja tu. Kila kitu na ukachanganya kama hivi na ukaanza kukanda. Na unga wa pizza huwa haitakikani uwe mgumu. Inatakikana uwe unga mwepesi sana, ni kambo unaufanya kama unautosa kidogo hivi. Usikubali unga wako uwe mgumu. Inatakikana uwe laini kabisa. Kwa hivyo utachanganya unga wako vizuri kama hivi, alafu utaukanda kwa muda tu kama dakika 5. Baada ya hapo utapaka bakuli lako mafuta vizuri, alafu ndio utaweka unga wako. Ndio sasa ile kuja ukifura hautapata shida wakati ya kutoa, na pia mafuta inalainisha unga zaidi. Kwa hivyo sasa utafinika donge lako hadi lifure. Okay? Sasa tunatayarisha kamba wetu pamoja na samaki. Utaosha kamba wako vizuri, umsafishe, umtoe vichwa, na samaki wako pia naye umpare vizuri kabisa kama hivi. Alafu umtoe maji, uhakikishe umemkausha maji kabisa, umekausha maji, umeyatoa yote maji. Alafu utamkata vipande vidogo vidogo, ndio itapendeza. Na pia ukipenda hawa kamba unaweza kuwakata katikati. Unaona kama mimi wangu hapa nimewakata katikati. Baada ya hapo utaweka katika bakuli yako kama hivi. Alafu utaweka pilipili manga, na utaweka kile kiwango unachotaka kulingana na samaki wako na kamba wako. Pia tutaweka manjano kiasi. Ukipenda kidogo pia unaweza weka, na kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi. Tutaweka na chumvi, na pia tutaweka pilipili. Kama unapenda pilipili unaweza weka pilipili, kama upendi pilipili sio lazima. Alafu pia tumeweka na limau, nimekamulia limau kwa samaki. Unajua ni kiungo kizuri sana, nafanya samaki wako wakazane na pia wapate kuwa na ladha zaidi. Alafu tunaweka na oregano. Pizza bila oregano huwa haipendezi. Sasa lazima pizza uweke oregano ndo upate ile ladha yenyewe ya pizza. Kwa hivyo utachanganya vizuri kama hivi, alafu tutaloweka kwa muda wa dakika 15 hivi ama 20, okay? Baada ya dakika 20 sasa tunakaranga samaki wetu na kamba wetu. Utaweka mafuta kiasi, sio mengi, katika frying pan yako. Utawacha yashike moto, alafu sasa utaweka kamba na samaki wako kama hivi. Na hutawapika kwa muda mrefu, sababu huyu samaki, yani samaki huwa si lazima umpike kwa muda mrefu vile tutaenda kubake. Kwa hivyo tutapika tu kwa muda wa dakika 3. Tayari itakuwa dakika 3 mpaka dakika 5 itakuwa tayari washaiva, samaki washaiva, na kamba pia itakuwa washaiva. Hasa hapo tutaipua, tuweke kando. Usipike kwa muda mrefu kabisa. Pia kamba ukipika kwa muda mrefu huwa wanakuwa wagumu. Kwa hivyo sasa tunaipua. Sasa unga wetu nao pia umefura vizuri sana kama unavyoona,
na uko laini nyororo kabisa. Kwa hivyo sasa nautoa hapa chini, nijaribu kuvuta, lakini si vizuri uweke chini hivi, unaweza kukusumbua wakati wa kuja kuutoa. Mimi si kwa nini hata niliweka hapa chini. Ni vizuri upeleke katika chombo utakachotengezea pizza yako moja kwa moja. Sasa mimi niliutoa hapa chini, lakini sasa nitauregesha katika hii sinia yetu hapa hivi, na nitaupaka unga. Unga ninaotumia hapa ni unga wa semolina. Ni unga uko kama unga wa sima, na kama hauna unga unaweza kutumia pia unga wa sima, si mbaya. Maana huu taste yake ni kama unga wa sima. Halafu sasa tutautandaza vizuri kama hivi. Uhakikishe unaenda kote saizi moja. Huku kusiwe kunono, huku kwa kwembamba, hapana. Kama ni kunono tunataka huku mwisho peke yake ndio kutakuwa kidogo kunono. Lakini hapa katikati tunataka kote kuwe flat. Unaona? Kwa hivyo ni uvute vizuri sana hadi kote kuwe saizi moja. Mimi pizza zangu ambazo nimetengeza zingine hata uwa nyembamba zaidi ya hii. Lakini nikasema safari hii wacha nijaribu kutengeza hii pizza hii. Ukiangalia zile nimetengeza na hii utaona ziko tofauti kabisa tena. Hasa utatandaza vizuri kama hivi mpaka upate itandaziki vizuri kabisa. Utaiona vile imekuwa mduara mzuri. Alafu sasa huku mwisho utaifanya hivi ninavyoifanya mimi. Unaona? Ndio kidogo itakuwa nono huku mwisho, na pia itakupatia shape nzuri. Okay? Baada ya kumaliza kuitandaza vizuri, sasa hapa niko na garlic sauce. Nitapaka hii garlic sauce hapa juu vizuri kabisa, nitaitandaza vizuri kabisa. Na hii garlic sauce niko na video yake ambayo niliitengeza kitambo sana, karibu mwaka sasa. Kwa hivyo nitaipaka hapa juu kama hivi, nitaitandaza. Na hii garlic sauce ladha yake ni tamu sana usione ati vile ni garlic sauce ukaona ati itakuwa na yeka nyingi, itakuwa sijui uchungu kwa sababu vitunguu thomu ni vingi, hapana. Hutausikia kabisa hiyo uchungu, itakupatia ladha nyingine nzuri kabisa. Unaona? Kwa hivyo ndo nikasema hivi, hii pizza yangu ya leo iko tofauti na zile zingine. Zile zingine kifikia hapa huwa naeka kwa oven kwanza kidogo ipate kuwa crispy, alafu ndo nitoe niweke sosi. Lakini sasa hii ya leo iko tofauti kama mnavyoona, natumia sosi nyeupe hii garlic sauce, na itandaza vizuri kama hivi. Mkijaribu hii recipe yangu kwa hii garlic sauce, mtapenda sana hii pizza yangu. Ladha yake inakupatia ladha nyingine nzuri kabisa. Alafu sasa hapa juu naeka cheese kwanza, na mimi wanapenda sana kutumia cheddar cheese. Sasa hapa natumia cheddar cheese kala mbili tofauti. Ni mapendeleo yangu ninavyopenda mimi. Ukipenda utaweka mozzarella ama cheese nyingine yoyote vile. Sasa utanyunyiza juu kama hivi mwanzo. Baada ya hapa sasa ndo tutachukua kamba wetu na samaki wetu tuweze kuweka juu. Na cheese utaweka kile kiwango mwenyewe unachopenda. Ukipenda kutumia nyingi kama mimi ni sawa, ukipenda kidogo pia ni sawa, bado haitakuwa mbaya. Sasa tunaweka vitunguu. Nimekatakata vitunguu vyangu kama mnavyoviona vidogo kama hivi, nitavinyunyiza juu. Kitunguu thomu, kumbuka tumeweka ile sosi ni ya kitunguu thomu, alafu sasa hichi ni kitunguu maji. Hapo utapata ladha nyingine, ladha safi tamu kabisa Kwa hivyo utanyunyiza vitunguu vyako kama hivi. Kile kiwango mwenyewe kitakacho kuridhisha, kama upendi vitunguu vingi weka tu kidogo. Alafu sasa tunaweka samaki wetu na kamba. Tunawapanga vizuri kama hivi mnavyoona. Na kama upendi pizza yako kuijaza, utaweka tu kidogo. Lakini kama mwenyewe unapenda kula samaki kwa wingi kama Halima, jaza vile mwenyewe utakavyopenda. Alafu sasa tunaweka oregano tena juu. Unaona? Hii oregano inazidi kupatia ladha. Wakati ile pizza yako unaibake, unasikia ile harufu sasa ya pizza inatoka kulingana na hii oregano.
Sasa tunaenda kubake pizza yetu kwa muda wa dakika 20 peke yake, okay? Na baada ya dakika 20 pizza yetu iko tayari kama mnavyoiona, inavutia kweli kweli. Na pia juu niliweka pilipili boga, nilizikatakata nikaweka juu kama mnavyoziona. Alafu mkiangalia pia ni imeiva vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa tunakata pizza yetu, muone vile imetokelezea vizuri kabisa. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtaipenda sana hii pizza. Yaani hapa nawaambia ni utamu wa hali ya juu yani, Na pia ukiangalia kwa chini utaona kuwa imeiva ni juu vizuri na chini pia nayo ikaiva vizuri kabisa. Kwa hivyo natumai mmependa mapishi yangu ya siku ya leo na pia mtajaribu, na pia msikose kutizama video zingine za pizza ambazo niko nazo tayari. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtajaribu. Bila kusahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye. Yeah.